me. Now, I want us to go into our Bibles. Let us open our Bibles in the book of Habakkuk. Habakkuk chapter 2, verses 2 to 3. Biblia inasema hivi. Habakkuk chapter 2, from verse 2 to 3. Then the Lord replied, write down the revelation. A revelation is a vision. A revelation is a vision. It's something God has revealed to you. So God told prophet Habakkuk, write down the revelation and make it plain on tablets, so that a herald may run with it. For the revelation awaits an appointed time. Uh-huh. It speaks of the end. It speaks of the end. And will not prove false, though it may linger. Wait for it. It will certainly come and will not delay. Na kwa hivyo, na mimi wengi wetu tunafahamu maandiko haya kuhusu nabii Habakuku. Na vile Bwana Mungu alimzungumzia, akamwambia kwamba aandike maono yako chini, kwa sababu yanazungumza kuhusu wakati ujao. Na kwa uhakika Mungu alikuwa anamwambia Habakuku, nabii Habakuku, alikuwa anamwambia kwamba maono hayo hayazungumzii wakati huu, yanazungumzia wakati ujao, na kwa uhakika yatakuja kutimia. Na kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu anapotunenea katika ndoto, katika maono, ni vizuri kuandika chini kile ambacho Mungu amekunenea. Kama una uhakika ni Mungu amekunenea, na sitaki kurudi nyuma, lakini tulijifundisha kwamba tunatakiwa tutofautishe ndoto za Mungu, maono ya Mungu, na ndoto zetu wenyewe na maono yetu wenyewe. We are supposed to have the spirit of discernment, so that you can distinguish, you can discern that dream, it is from the Lord, or that dream is not from the Lord. Na hiyo unaifanyia kazi kwa kutembea na Mungu, kwa kufahamu vile Roho Mtakatifu anavyozungumza. Na ukifahamu vile Roho Mtakatifu anavyozungumza na wewe, ukifahamu vile Mungu huzungumza, utaandika chini. Utanakili kile ambacho Mungu amekuzungumzia. Hallelujah. Na kwa hiyo tunamwona nabii Habakkuk, Mungu akimwambia kwamba andika chini yale ambayo nimekufunulia. But it is important for us to know ni mambo gani haya ambayo Mungu alimzungumzia nabii Habakkuk. Ni mambo gani haya Mungu alimzungumzia? Na tukirudi nyuma kidogo katika chapter 1. Tusome chapter 1 the book of Habakkuk kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. The prophecy that Habakkuk the prophet received. Mstari wa pili. How long, Lord, must call for help, but you do not listen, or cry out to you violence, but you do not save? Why do you make me look at injustice? Why do you tolerate wrongdoing? Destruction and violence are before me. There is strife and conflict abound. Therefore, the law is paralyzed, and justice never prevails. The wicked beam in the righteous, so that justice is perverted. Na kwa hiyo Mungu alimzungumzia Habakkuku, na nabii Habakkuku alikuwa na kilio kama vile ambavyo mimi na wewe wakati mwingine tuna kilio kwa Mungu. Tunamlilia Bwana, ni lini Mungu tutakapoona haki yako katika maisha yetu? Taifa letu linamhitaji Mungu sana. Taifa la Kenya hatima yake ni kuu sana. Mungu amezungumza mambo mengi kuhusu taifa la Kenya, kwamba the nation of Kenya is the springboard of revival. Na wakati mwingine tunakuwa warahisi sana kusema yale ambayo Mungu amezungumza kuhusu taifa la Kenya. Na kumbuka wakati mmoja nikakutana na mchungaji rafiki yangu, akaniambia kwamba Mungu
kwenye taifa, kwenye maisha ya mtu. Akahakikisha kwamba kile ambacho amekiahidi mwanadamu ama taifa lina nafasi yake. Na kwa hivyo wakati mwingine, wakati ambapo mambo yanakosa kutimia aidha kwenye taifa letu, maana taifa hili Mungu amezungumza kuhusu taifa la Kenya. Na wakati mwingine tunakuwa very quick talking about the nation of Kenya, how it is the springboard board of Levi. And that pastor friend of mine told me, wakati mwingine tusifikirie wakati Mungu amezungumza kuhusu taifa la Kenya litakuwa uvuvio utaroka katika taifa hili. Turudi tulale, tukose kusimama katika nafasi zetu, kanisa likose kusimama katika nafasi yake, tufikirie hala yatatimia. And he was telling me that sometimes the Lord may speak to Kenya and say Kenya will become the springboard of revival. But if you go to another nation like Tanzania and Rwanda, you will also hear them saying that God has spoken to us. Kwamba Mungu atatutumia kupeleka injili katika mataifa. Hallelujah. Hivi inamaanisha nini? Mungu anaangalia mioyo ya taifa na mioyo ya watu kwenye taifa. Wasipochukua jukumu ambalo Mungu amewazungumzia, that can happen to another nation. Hallelujah. Why am I speaking this? I'm speaking this because this nation has a lot of injustice. Taifa la Kenya tunapohitaji Mungu. Corruption imekiriri kwenye taifa hili. Watu walio na nguvu za kuwatetea wanyonge wanatumia nafasi hizo kujinufaisha wenyewe. Na kwa hivyo taifa hili linamhitaji Mungu. Ijapokuwa tunasema 85% sisi ni Wakristo, lakini tuangalie, do we reflect that Christ-like character in our nation Kenya? And so there is a lot of injustice. There is a lot of violence in our nation Kenya. Na hicho ndicho kilikuwa katika moyo wa nabii huyu. Maana alikuwa anamlilia Mungu kwa sababu the elite in Zion, wale ambao walitakiwa wafundishe sheria ya Mungu Wayahudi wakati huo, wale waliokuwa wenye nguvu, wale waliokuwa wanatakiwa waitumie sheria iwe inafanya haki kwa wanyonge na wenye nguvu. They were not doing that. And so this was the cry of prophet Habakkuk. And he was speaking to God. Hallelujah. Kama vile ambavyo huwa tunauliza Mungu, kwa nini Mungu umetunyamazia? Kwa nini Mungu hautujibu? Nataka kusema watu wa Mungu, wakati uovu umekidhiri kwenye taifa, wakati haki haifanyi kwenye taifa, wakati watumishi wa Mungu ambao wanatakiwa kupatia taifa mwelekeo, kuwa kielelezo, kuwa sauti ya taifa, wakati ambao wenye haki wanatakiwa wasimame katika nafasi zao, when wickedness and iniquity, when injustice prevails in the nation, in the families, in the business arena, na Mungu anakosa kuona haki, Mungu hugeuza uso wake. Hallelujah. Mungu wetu atusaidie. Na kwa hivyo nabii Habakkuk alikuwa anauliza Mungu. Alikuwa anamuuliza Mungu, how long Lord must I call for help but you do not listen? Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo wakati mwingine tuko. Tunamlilia Mungu, tunaona ni kama Mungu hajibu maombi, tunaona ni kama Mungu hasikii kilio chetu. Lakini nataka kusema watu wa Mungu, wakati uovu umezidi kwenye taifa, kumbuka wakati Yesu alikuwa pale msalabani. Kwa sababu dhambi zetu wanadamu zilitundikwa Yesu. Dhambi za uwaji zikawekelewa Yesu. Dhambi za kila namna zikawekelewa Yesu. Na kwa hivyo Yesu alilia kama akasema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Kwa sababu Mungu, uovu ukitanda kwenye taifa, Mungu wakati mwingine ugeuza uso wake. Hadi kuna watu watakao mlilia Mungu. Haleluya. Ili haki irudi kwenye taifa. Ili haki irudi kwenye jamii. Ili kanisa liwe sauti ya taifa. Na kwa hivyo this was the cry. Na nilikuwa namwambia Mungu, kila wakati ninaona watu wakidhulumiwa, ninaona maskini ambao wanatakiwa wapewe haki yao,
na wakuu wa sheria nyakati hizo katika taifa la Israel. They were not doing that. Wenye nguvu wanazidi kuwa wenye nguvu, maskini wanazidi kufinyiliwa. Na hivi ndicho kilio ambacho nabii alikuwa nacho, na alikuwa anamuuliza Mungu, kwa nini unaniruhusu nione injustice? And I know that is the cry in our nation, Kenya. That is our cry sometimes. Wakati ambapo tunadhulumiwa, nakumbuka wakati moja nilifanya makosa tu. You know, I was enjoying myself. I was driving my vehicle and we were together with my wife and I was enjoying a song. Na nilikuwa nitume pesa kwa mtu fulani kwa sababu ya vitu ambazo alikuwa ninunulia. And because I was in another world, I was enjoying myself. Nikafanya makosa 1033 sijawahi sahau mpaka leo hii. 1033 nadhani na 300. Nilikosea namba moja. That number is still in my head even today. 0727655499. Somebody called Oliver Kaviu. I even know the name. I made a mistake. Instead of writing 0727, niliweka 0722, sorry. I was supposed to put 0727655499. Lakini kwa sababu nimeenjoy mimi mwenyewe. Nimesimamisha gari tu wakati tumefika kwetu. Nikaweka 0722. Nikaona mara moja nienda kwa Oliver Kaviu. 33,000. Injustice. Nikajaribu kumpigia, akasema anataka kutumia. Mke wangu akasema wacha tumutishe, let me not get into that. Somebody told me go to Central and report there. Nikaenda nikaripoti, na sina pesa. Nikajaribu kumsisi unirudishie. Kunirudishia hizo pesa. Injustice. Mtu anachukua pesa zako na siri zake. And I was so bitter. I'm talking about injustice. And even today he has never returned that money back to me. But I remember because I wanted to release him. Wakati mwingine Mungu ataruhusu mambo katika maisha yetu akipima mioyo yetu. Maana sisi watu wa kuokoka tunakuwa wa haraka sana ku misuse the power and the authority that is upon us. Tunafikiria tunaweza ua watu. Nitakushika sasa. I don't know whether we are online. I think we are online. Nitakushika. Nitakuua. Na sasa wewe. No. Biblia inasema maadui zetu tuwapende sana na tuwaombe. Baada ya kuwa na uchungu kwa moyo wangu kwa muda mrefu, wakati mmoja nikaenda mbele za Bwana. Nikamwambia Mungu, nimemsamehe huyu ndugu. Na ninaomba umuokoe. Na nikasikia vizuri moyo wangu. Bwana asifiwe. Injustice. One of our sister who works with the judiciary told me something that made my heart. I felt so painful. Na aliniambia kwamba yeye anafanya katika mahakama. Aliniambia amedimotiwa mara nne. Anainuliwa level ya juu, lakini akipelekwa kwenye mahakama, mahali ambapo ukipeleka kesi yako, taifa hili limeoza watu wa Mungu. Na ninaomba tuhubiri ukweli katika nyumba ya Bwana. Tuambie watu ukweli, kwa sababu of those mikoas come into the church. Thank God we have purposed that here we preach the truth. Tutahubiri ukweli ili watu wabadilike. Maana hao mikoa hao ambao tunazungumza juu ya corruption katika taifa letu, hao watu baadhi yao wanaenda kanisani na wengine wanakaa viti za mbele na wanamtisha mchungaji na tairi kubwa. Hakika tunahitaji sio tairi kubwa za watu, ni nzuri, lakini tunahitaji tairi iliyo na baraka ya Mungu, kwa sababu baraka hutokana na Mungu. Unaweza ukawa na pesa nyingi, lakini laana ya Mungu iko juu yako. Na akaniambia kwamba akipandishwa cheo ili ofisi anayopelekwa, kwa sababu kile ambacho hufanyika kwenye koti zetu ni kwamba kesi ambazo zina uzito na zinaweza zikatoa kitu. Kama hiyo kesi ina uzito na yule ameshtakiwa hataki kupelekwa mbele, huwa wanatafuta ni nani wanaofanya, wale secretary wa mahakama.
Na kwa hivyo ukisikia tu ya faili hufichwa. Now I have somebody who is from my own family. Ambaye aliniambia ameshushwa madaraka mara ile. Maana yeye aliwaambia mimi sitashiriki katika ufisadi. Na kwa hivyo akipelekwa kwenye hizo ofisi za juu kule ambapo faili hushikwa, alafu sasa kuna pesa zimetolewa. Hapa kuna 1300 wewe ficha hiyo faili. Alafu anagawana hizo pesa. Alisema hahitaji hizo pesa. Na kwa hivyo kwa mara ina mara tatu. Akawa anadimotiwa, anarudishwa kwa kule tu akaaga huko angalia na mafaili. Lakini ikifika ni kwenda kotini na faili, yeye hapewi hiyo nafasi. Nazungumza juu ya justice ambayo inafanyika kwenye taifa letu. Haleluya. Kwenye biashara watu wanasema siku hizi wanaita deals. Nimefanya biashara zaidi ya miaka 10 na katika mji huu wa kale. Na ninajua kuhusu biashara. Juzi tu ndio Mungu ameniita katika huduma. Nakumbuka wakati mmoja nikaekewa nusu milioni kwa akaunti yangu na sio pesa zangu. Nikampigia huyo MD, nikamwambia, "My friend, you have credited my account with an extra half a million. I don't need your money." Kama ni mtu hajakombolewa Mkikuyu angesema shakolia washumota. Zimejileta zenyewe. Let us prove Christ-like character. Hallelujah. In our walk with God. So, we should write down our dreams and our visions. Niliona tu niguzie kile ambacho kilikuwa kinamsumbua Habakuku. Injustice that was happening in Israel. Na kwa hiyo Mungu akamzungumzia. Na kile ambacho Mungu alimzungumzia, alimzungumzia vile ambavyo taifa la Israeli litaangamizwa. Tunajua kuhusu nabii Jeremiah. In Jeremiah chapter 1, how God called Jeremiah. But prophet Habakkuk was called 1 year before Jeremiah was called into prophetic office. Nabii aliyeitwa kwanza, aliyezungumza kuhusu wa Babiloni, vile watakavyovamia taifa la Israeli, ni Habakkuk. Baada ya mwaka moja, around the 626 BC, Yeremia kijana mdogo naye akaitwa na akaanza kutabiri. Akasema, "Nyinyi pamoja na injustice zenu, pamoja na uovu wenu, pamoja na kuonea maskini, pamoja na kutoheshimu sheria ya Bwana, Mungu anasema hivi." So he was affirming what prophet Habakkuk had already prophesied. And so what God revealed to prophet Habakkuk was about, you can write down, that was the context, the destruction of the nation of Israel. So that was the context. What is it that God revealed to prophet Habakkuk? It was about the destruction of the nation of Israel because of their injustice. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na Mungu akamfunulia, akamwambia hivi, "Nitawatumia wa Babiloni, nitawatumia wa Kalidayo kuadhibu nyinyi." Na hivyo ndivyo wakati mwingine Mungu hufanya. Unajua ninaposoma maandiko wakati mwingine mimi hushangaa, namwambia Mungu aturehemu. Sisi warokole. Bwana asifiwe. Sisi warokole, sisi ambao tunasema tumeokoka. Unajua Mungu hufanya hivi. Wakati hapo tunasema tumeokoka na hatudhihirishi uungu, we are compromisers, we are mediocres. You know, we don't use kingdom principles. Tunapatikana katika deeds za uovu, tunapatikana katika ukahaba, tunapatikana katika usharati na tunasema tumeokoka. Unajua Mungu hufanya nini? Mungu hutumia mtu mwovu kukuadhibu wewe. Na hivyo ndivyo Mungu alifanya. Na Mungu alitabiri kupitia Habakkuk zaidi ya miaka 40. About 40 years. Wakati Mungu anamwambia nabii Habakkuk, wakati anamwambia kwamba nataka tusome kidogo, you hear what God revealed to him from verses 5. "Look at the nations and watch and be utterly amazed, for I am going to do something in your days that you will not believe even if you are told. I am raising up the Babylonians, that ruthless and impetuous people who sweep across the whole earth to save dwellings not their own. They are
a feared and dreaded people. They are a law to themselves. Yani hawa ni watu ambao wao wenyewe ndio sheria, and promote their own honor. Their horses are swift than leopard. Let me not continue. But God was speaking to prophet Habakkuk, na anamwambia kwamba nyinyi, na hivyo ndivyo Mungu husema na kanisa lake. Wakati mwingine kilio ambacho unakuta kiko na watu wako, oh, tunang'ang'ana na hii Bwana, oh, Mungu umetuacha, tujiangalie. Ni nani aliyeachwa na Mungu? Niulize kwa miaka ambayo nimeokoka. Hakuna wakati mimi Mungu amewahi niacha. Hey! Hallelujah! Nasema hakuna wakati Mungu amewahi niacha. Labda wakati ambao nilichanganyikiwa, nikalala kidogo, na kwa haraka niligundua, nikarudi kwa Bwana. Hakuna mtu aliyeachwa na Mungu. Kile ambacho kinasababisha wakati mwingine tuingie katika mateso, Mungu aachilie Babylonians. Hallelujah. Do you think today Babylonians will come for us? Can I tell you one of the Babylonians? When you begin to walk in disobedience to God, financial crisis. Panasifiwe. Amen. Hallelujah. Panasifiwe. Amen. Mwacha nisingie huko ndani. Mimi ninajua naweza pitia jangwa ya financial crisis kwa sababu Mungu amekuweka katika jangwa yake. Lakini ni ya muda, sema ni ya muda. Na wakati Mungu anakupitisha kwenye mitihani yake, ni ya muda. Na Biblia inasema kwamba Mungu atafungua mlango wa kutokea. Lakini wakati mwingine you can be in financial crisis, you can have a lot of enemies. Let me not speak, because I know the world today is stricken with a lot of problems. Wacha nisingie huko. But that is the truth. Leo hii Mungu hataigoma Babiloni watuvamie. Hapana. Yale mambo yatatukumba, ndio unakosa favor kule kazini kwako. Na Biblia inasema nini? Yusufu alikosa favor. Yusufu alikosa kibali. Yusufu alikuwa na kibali. Hali anatamaniwa na mke wa Potifa. Kwa sababu this guy was so blessed. The guy was so gifted. And what was his secret? He worked on his characters. Hallelujah. Alifanyia kazi tabia zake. Unajua siku ya leo tunasema tunaishi kwa neema. Oh, hiyo neema inanifundisha kusema la kwa dhambi. Hiyo ndivyo hiyo neema inanifundisha. As we were placed in Babylonia to punish the Israelites. Later on, prophet Jeremiah prophesied about Jerusalem and Judah, because these were two nations. Ulikuwa na Jerusalem na Judah. Judah ni ilikuwa inafurahisha Mungu kidogo. Lakini Jerusalem walikuwa wazidi. Walikuwa na kuabudu miungu mingine. Lakini Judah ndio walikuwa wameshikilia kibali cha Mungu. Mungu anaangalia kama Judah tu wao wanaweza wakabadilika. Na Mungu alianza kubanish Jerusalem. Wao ndio walikuwa kwanza kuingia katika captivity. And so, God told Habakkuk, write down that vision, because it will come to pass. It will not tarry. Hallelujah, write it down, because it must come to pass. Ni lazima itakuja kutimia. Na Mungu alitabiri kwa miaka nyingi. Nabii Habakkuk alitabiri na Yeremia kwa miaka mingi sana. Kabla Mungu hajaadhibu mtu huwa amempatia nafasi ya kutosha, ya kutubu. Do you know how many years it took since the first prophecy that God gave to Habakkuk? About 40 years. In around 588 BC. Kama miaka 40, Mungu anamwambia Waisraeli nini? Badilikeni. Na hivyo ndivyo Roho wa Mungu anaambia kanisa. Hasa nyakati hizi ambao uovu umezidi kanisa. Badilikeni. Mimi ni Mungu ambaye ninaweza nikawabariki. Mimi ni Mungu ambaye ninaweza nikawafanya muwe kielelezo kwa ulimwengu ambao umegonjeka. Maana dunia leo ina magonjwa, wanatafuta suluhisho. But God is saying, let us walk in obedience to Him. Hallelujah. So you write down your vision and your dream. Principle number two. Principle seven. I've given you principle five, principle seven now. Prophetic dreams and visions or any other form of God speaking to you is for all human beings. But water. Kwa hivyo kama sisi kanisa la Kristo, sisi wandugu na wadada hatutakubali kuota. Hata watu waliokoka kuota. Si Mungu alikuwa anamzungumzia Nebukadnezar nao. So, prophetic dreams and visions are for all human beings, both believers in Christ and non-believers.
And most, but mostly, when God speaks to non-believers through dreams or even visions, but visions are very rare. Non-believers mostly Mungu wa kumuzia kupitia ndoto. When God speaks to them, mostly it is for warning purposes. Ili Mungu awaonye. Bwana asifiwe. Hallelujah. Why am I saying dreams and visions are for all? If you read the book of Joel, and we don't have time, Joel chapter 2 from verse 28 to 29, Prophet Joel prophesied and said, and it shall come to pass in the last days, I will pour out my spirit unto all water. What does it mean? Water when you will. What's that? Vijana wataona maono. Even the maid servants. Hallelujah. Because the Holy Spirit has been poured to the whole world. Hata watu ambao sio wa Kristo huota Mungu huwatokea na anawazungumzia kwa ndoto. Lakini wakati mwingi hawaelewi. Na ukisoma katika kitabu cha Genesis 40, tulisoma Jumapili iliyopita na nani tulisoma pamoja. But for those who are worshiping with us, ambao ni wageni, Genesis 40 from verse 1 to 23. Unaona watu wawili, mtu mmoja ni the cup bearer of the king, and the other one was a baker. The cup bearer dreamt. Walimkasirisha Farao, na walipomkasirisha Farao wakaweka kwenye gereza mahali Yusufu alikuwa. Baadaye wakaota watu wawili. The cup bearer dreamt, na kile ambacho aliota akiwa amerejeshwa kwenye nafasi yake ya kumhudumia Farao, kumpatia divai. Kwa hivyo, even when you see these cup bearers dreaming a positive dream, let me tell you, you can put it down. It was for the purpose of remembering Joseph. Hallelujah. Because I have given you a point, I have told you, dreams and visions in our world. Lakini sana sana watu ambao hawajaokoka, wakiota Mungu huwaonya. Sana sana Mungu huwa anawaonya. But the cup bearer, he dreamt being reinstated back to his possession, was for the purpose of remembering Joseph. Lakini hao kumkumbuka Yusuf, but the baker aliota akiwa amefanywa nini? Aliota akiwa ndege wanakula mikate kutoka kwa kichwa chake. So it was a bad dream. Na kitu cha ajabu, hakumtafuta Yusuf, hakuuliza Yusuf, what is the solution ambao ninatakiwa nifanye so that I can save myself from this danger. So dreams and visions are for all. Hallelujah. Na kwa hivyo the cup bearer, yeye alikuuza tu na baadaye he was hanged. Hallelujah. The book of Daniel, tunaweza ona mfano moja, kitabu cha Daniel, tunasema dreams and visions are for all. What water. Daniel, nataka tuone mfano mmoja aliyeota. Daniel chapter 4. Nebukadnezar, Daniel chapter 4, kuanzia mstari wa 13 na 9, Danieli Nebukadnezar aliota. Tusome, Biblia inasema hivi. Then Daniel, also called Belshazzar, was greatly perplexed for a time, and his thought terrified him. So the king said, Belshazzar, do not dread the dream or it meaning alarm you. Belshazzar answered, my lord, if only the dream applied to your enemies and its meaning to your adversaries, the tree you saw, which grew large and strong with top touching the sky, visible to the whole world, with beautiful leaves and abundant fruits, providing food for all, giving shelters to the wild animals, and having nest placed in its branches for the birds, your majesty, you are that tree. You have become great and strong. Your greatness has grown until it reaches the skies, and your dominion extends to the distant parts of the earth. Your majesty, so a holy one, a messenger coming down from heaven and saying, cut down the tree and destroy it, but leave the stump bound
with iron and bronze. Sitaki kuendelea. Unaweza kusoma haya maandiko kwa wakati wako. Kwa hivyo nimesema dreams and visions are for all. Lakini nikasisitiza nikasema hasa wale ambao hawajaokoka ni wengi ambao Mungu amewaonya. Katika ndoto usiku mtu anaota akiwa ako kwa moto wa jehanamu. Alielewa kusema hata sio wale ambao hawajaokoka. Wengine wetu wakati ambao tumeanza kutembea katika disobedience, wakati tumeanza kumuasi Mungu, wakati mtu ameanza kujichanganya, naamini wengi wetu in one way or another Mungu amewahi tunenea usiku. Unaota ukikimbizwa na watu, unaota unafukuzwa na ng'ombe, unaota unarushiwa mishale. Sasa ota ukirushiwa mishale, lakini jamani, naomba tu usiote huo mishale ukuwa umekulenga. Kwa sababu ukiota umerushiwa mishale na huo mishale ukulenge, most likely when you wake up from that dream, unaweza kuwa na madhara katika maisha yako. I remember we were in a certain conference, and a certain bishop from Uganda, he was talking about one brother. Ambaye hakuwa mtoaji kanisani. Na alikamwambia Bwana nikumbuke, Bwana nibariki, nitoe katika financial crisis. Lakini tayari anakula zote. Yeye hamheshimu Mungu na fedha zake. Na kwa hivyo alikamwambia Bwana nibariki, Bwana nibariki. Mungu akaamua kumfundisha lesson. Usiku mmoja, Mungu akamweka kwenye maono. Akaota akiona kidimbwi cha dhahabu zilikuwa nyingi sana, na akawa anatembea kufikia zile dhahabu. Lakini kabla hajafikia zile dhahabu, katikati kulikuwa na two lions. Na kwa hiyo anatembea katika ulimwengu wa kiroho, anataka aende ashikie zile dhahabu. Mungu anamwonya na hashiki, haelewi. Akang'ang'ana, baadaye akatoa mkono wake kufikia zile dhahabu, akaumwa na simba, akaamuka kwa usingizi. Alikuwa na alama physical kwa mikono yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu huonya watu katika ndoto. Kwa hivyo ukiota, hakikisha we have people that have been recruited into cult through dreams and visions. Yes, they were given instruction kupitia ndoto, wakaambiwa fanya hivi, fanya hivi. We were watching together with my daughter a channel called ID, na maanisha nini? Discovery something. And so this lady, not born again, I was shocked. Nikaona uhalisia wa ndoto. Usiku akaota mtu anamuita katika ulimwengu wa rohoni wa mapepo. Mtu anamuita, anamuuliza, do you want to become rich? Anasema yes. Akawa anafuata huyo mtu. This is a real story ambayo iko kwa media zetu, kwa hizo discovery whatever. Akamwambia huyo mtu, mtu mtu kama akamwambia nifuate, nifuate, nitakufanya uwe tajiri. Sacrifice ya kwanza ikafanywa, alipoambiwa afanye sacrifice ya pili, akaona it is so weighty, it is too much for her, akalitreat. Alipoamka kutoka kwa ndoto, tayari ile ndoto ya kwanza tayari aliyoambiwa ayafanye, alijiconnect na huo ulimwengu wa mapepo. And for a long time they were haunted by demons. So when we dream at night, make sure you are very careful. Hallelujah. Kama utaokoka, Mungu akuzungumzie usiku, akuonyeshe hatari kama Nebukadneza. Mungu alimuonyesha hatari, Mungu alimzungumzia, akaota mti mkubwa ambao umefika mbinguni na ruti zake zinaenda dunia mzima. Na akaota ndege wa angani wanatua kwenye huo mti, wanyama wanakula matunda kwenye huo mti. Lakini ya mwisho ilikuwa mbaya. Akaota huo mti ukiwa umekatwa. Na baada ya huo mti kukatwa, anasikia sauti ya Mungu. A wicked, you know, a hidden God speaking to him and giving him a warning. Akaota mti umekatwa. Na sauti ikatoka mbinguni kwamba mpatieni huyo mtu mawazo ya mnyama. Na kwa hiyo that dream troubled King Nebuchadnezzar so much, and he would not interpret that dream. Ashukuriwe Mungu, Danieli alikuwa Babiloni. Wakati huo walikuwa mateka wa kwanza wamepelekwa in Babylon. Na kwa hiyo Danieli alikuwa kati ya wale vijana wanne. Akaitana akasema nitieni tu aje nitafsirie hii ndoto. Danieli akamwambia, "Oh mfalme, ningelitamani hii ndoto haingekuwa yako." Kwa sababu
mwisho wake ni mbaya. Ijapokuwa wewe mfalme, Mungu amefanya ufalme wako kuwa mkuu. Na ninasema hivi katika jina la Yesu. Wale ambao wanafikiria wanaweza kutawala mataifa bila Mungu, ole wao. Taifa linatawaliwa na Mungu. Kanisa tukisimama kwa nafasi yetu, haleluya. Haleluya. We can rule our nation on our knees. We can change the course of this nation through our prayers. We can change the course of this nation through seeking God. Hallelujah. Hallelujah. We can break down the arrangement and the arrangement that have wishes and minds of men. Maana Mungu ndiye huinua kiongozi. Hallelujah. Na hata katika taifa letu la Kenya, kuna confusion za kila namna katika taifa hili. Lakini ninajua kile Mungu amezungumza kuhusu taifa hili kitasimama. Bwana asifiwe. Mnakumbuka nilishiriki na nyinyi kile ambacho Mungu alinizungumzia? Sasa ikuzungumza mambo mengi sana kuhusu upande huo jamani, kwa sababu we have to be very careful because in the church we have all affiliations. But I want to say this. If the church, if we that we are believers, if the intercessors, wale ambao tunamtafuta Mungu, kama tunaweza mtafuta Mungu kabisa, tumulilie Mungu. Kumbuka Mungu alituagiza tuwe tunafunga kila mwezi siku ngapi? Tatu. Na Fridays ikiwezekana. Na tutaendelea hivyo kumulilia Mungu hadi taifa letu lipone. Lakini kile ambacho ninajua, Mungu anaweza kubadilisha siasa za taifa letu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo mfalme akaota vibaya. Akaota huo mti umekatwa na amepewa mawazo ya mnyama. Na Danieli yeye hakutishwa. Danieli alikuwa anaeleza mawazo ya Mungu. Hakuogopa, alikuwa nabii wa kweli. Unajua wengine wetu Mungu anaweza akatuzungumzia, lakini uogope kuambia mtu kile Mungu amekuzungumzia. Kama Mungu amekuzungumzia hatari ya mtu, usiogope kumwambia huyo mtu. Mwambie. Bwana asifiwe. Mungu akinizungumzia wana was being a very serious danger, I will call you and tell you this is what God has spoken to me. Sitaibadilisha. Ili ukiwa kwa hatari, iwe wewe mwenyewe ndio umekosa kusimama katika nafasi yako. And so what happened? The fulfillment. Let us go to verse 28, the fulfillment of that bad dream. All this happened to King Nebuchadnezzar. 12 months later, as the king was walking on the roof of the royal palace of Babylon, he said, "Is not this the great Babylon I have built as the royal residence?" Kiburi. Mtu wa kiburi anasemaga mimi ndio nimefanya. Jamani, Mungu akikusaidia, sema Mungu amekusaidia. Na Mungu ndiye anayetusaidia. Hallelujah. We can do nothing without the help of God. I have built as the royal residence by my mighty power and for the glory of my. So it is my. Hakuna mahali ambapo Mungu anatajwa for my majesty. Even as the words were on his lips, a voice came from heaven. This is what is decreed for you. Now we are seeing the fulfillment of the dream that he got. Kwa sababu ya muda. Lakini wakati ambao Danieli alimtafsiria mfalme Nebukadnezar, alimuomba, akamwambia mfalme, "Jamani, tu kama unaweza ukanyenyekea, tuone kama Mungu anaweza akabadilisha haya mambo mabaya ambayo wamezungumza kuhusu." Kwa sababu mfalme Nebukadnezar ilikuwa ale nyasi kwa miaka 7. Awe kama mnyama. Lakini yeye he did not hearken to the warnings of God. Remember I said, wakati watu ambao hawamjui Mungu anaota sana sana, Mungu huwa anawaonya. So, mfalme Nebukadnezar anajigamba, na neno la Mungu likakuja kwake, na likasema hivi, "Even as a word were on his lips, a voice came from heaven. This is what is decreed for you, King Nebukadnezar. You are royal, authority has been taken from you. You will be driven away from people, and will live with the wild animals. You will eat grass like the ox." 7 times, 7 years alikula nyasi kwa sababu ya kiburi, na Mungu amemuonya na hakukubali. 7 times will pass